Haya basi, usiku wa kuamkia Jumatatu tulimpoteza bingwa wa dunia mbio za marathon, mshikilizi wa rekodi Kelvin Kiptum. Na ikawa ni huzuni sana kwamba tumempoteza kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24, na taifa likawa linaomboleza. Lakini kabla ya kusahau hilo, mapema hii leo tumempoteza Henry Rono ambaye alikuwa anawakilisha Kenya kwenye mashindano ya mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji, na vile vile mbio za mita 5000. Aliwahi vunja rekodi ya mbio za mita 3000 kuruka na vizuizi na maji na mbio za mita 5000 mara mbili kila moja ndani ya siku 81. Henry Rono ametuacha mapema leo akipokea matibabu katika hospitali moja hapa Nairobi, na Henry Rono atakumbukwa sana kwa kipindi chake na wakati wake kama mwanariadha. Alikuwa anafanya mambo ya kwake. Aliishi Marekani kwa miaka mingi, lakini mwisho wa siku akarejea nyumbani, na tukatarajia kwamba angekuja kuwa kocha mkuu ama kocha mkufunzi wa wanariadha wengi, lakini ametuacha mapema sana. Tunaombea familia yake heri hasa wakati wa kipindi hiki chao kigumu sana. Amempoteza mtu ambaye walikuwa wanampenda zaidi. Na Henry Rono huyu hapa, miaka yake ya zamani alifanya mambo ya kwake kabisa. Alikuwa anaogopewa sana watu wakati wake, ndio Kenya ilikuwa inashinda mbio za kuruka vizuizi na maji. Akaja kwa baada yake akaja kijana mdogo Ezekiel Kemboi ambaye tayari tamestaafu, akaachia hapo. Na miaka mingi imepita, Kenya imepoteza mbio hizo kwa watu ambao ni wa nje taifa. Tunatumai kwamba vijana wengi ambao wanatazama taarifa hii kwa sasa watachukua tamu za uongozi kuongoza Kenya kunishinda mbio hizi. Henry Rono, kwake safari imekamilika.